simba wa Yuda ni nani ndugu ni Yesu. Simba wa Yuda ni nani pendwa ni Yesu. Kwa nini tunamsifu? Alinguruma duniani, duniani. Kuzimu akanguruma kuzimu. Kanyage akamkanyaga shetani. Tamnyanganya akamnyanganya ufungu. Ni Yesu mwako. Ni Yesu. Tunamwabudu simba wa Yuda. Tunamwabudu simba wa Yuda. Glory to God. Oh man, rudie. Simba wa Yuda ni nani biarusi ni Yesu. Simba wa Yuda ni nani ni Yesu. Kwa nini tunamsifu? Alihunguruma duniani. Hunguruma, hunguruma kuzimu. Kanyage, akamkanya shetani. Akamnyang'anya, akamnyang'anya. Huyo ni Yesu. Mama, ni Yesu mwako. Kwa nini tunampamba sana? Alihunguruma duniani. Akamnguruma kuzimu. Akamkanyaga, akamkanyaga shetani. Akamnyang'anya, akamnyang'anya. Huyo ni Yesu. Bado ni Yesu mwako. Kwa nini yeye ni mfalme? Alihunguruma kuzimu. Akaunguruma kuzimu. Kamkanya, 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 kamnyang'anya. Huyo ni Yesu mwako. Huyo ni Yesu mwako. Tunamsifu mshindi Bwana. Maana sisi ni washindi. Hatufanyi, hatubatishi sisi. Oh man. Acha nimcheze.